ambayo wataitangaza baadaye. Kura ambazo zitaendelea ni zile katika maeneo bunge. Lakini tuangazie masuala ya elimu. Katika katibu katika Wizara ya Masomo ya Vyuo Vikuu, Dr. Beatrice Inyangala ametoa hakikisho kuwa mfumo wa kugharamia masomo ya vyuo vikuu haubagui yoyote. Hii ni licha ya baadhi ya wazazi kulalamika kuhusu wanachokitaja kama kupunguzwa kwa bajeti ya bodi ya HELB. Mdahalo kuhusu ile hazina ya kuweza ama ile hazina kwa bodi ya ambayo inajulikana kama HELB, ambayo kwa mara nyingi ndiyo ambayo hushughulikia masuala na maslahi ya wanafunzi katika vyuo vikuu. Na pia kuna ule mdahalo kuhusu kucheleweshwa kwa fedha zile maarufu kama capitation money katika shule za msingi na zile za upili. Na hivyo kuna hapa ambao ni waziri wa michezo Babu na Mwamba atakuwa akizungumzia hilo, kwa sababu unajua zile fedha katika shule za upili na za msingi zinachelewesha masomo. Na pia kuna ile michezo shuleni maarufu kama co-curricular activities. Na pia kuna yule ambaye ni katibu katika Wizara ya Masomo ya Vyuo Vikuu ama masomo ya juu, ambaye ni Daktari Beatrice Inyangala, atakuwa akiweza kuzungumzia masuala haya kwa kifupi. Pengine watueleze tu, karibu sana pengine katibu. Tumeweza kuona ule mdahalo kuhusu mkanganyiko na mdahalo na mvutano katika zile barua ambazo ziliweza kutumwa, barua za mwaliko, invitation letters, kwa wale ambao walikuwa watahiniwa kidato cha 4, waliweza kuitiwa kozi tofauti katika vyuo vikuu, ila wameweza kudai kwamba wengi waliweza kuitiwa kozi ambazo pengine hawakufurahia na pengine ile gharama ipo juu. Pengine msimamo wa wizara yako ni ipi? Swala hilo linashughulikiwa na wizara, na hivi karibuni kauli itatangazwa kirasmi. But let me also take this opportunity to explain that the real issue really is not that there's any controversy about how much the cost of programs is. This is something that was investigated and established. So for example, the cost of medicine is about 600,000. So the issue is, once the students have provided the information, we take time to analyze this information based on the means testing instrument. We then categorize them according to their level of need. So those with the greatest level of need, we provide support up to 95%. And the families, the households, only contribute 5%. And this is graduated. We have those who receive support up to the level of 90%, and the families only contribute 10%. So that is the situation. To get this data, right now, students are providing the information, filling the data, the forms, and providing the information. We will need some time to process this information and let the students know how much their households are supposed to contribute for their education in the various programs that they have been enrolled in. Kuhusu swala la pengine barua zile, the calling letters, will they be recalled or they stand? So like I said, the issue is these students have been admitted in those universities, and that does not change. The only thing is that we need more time to tell them how much they are going to pay after we have processed the data. And maybe what about the funding for HELB? There are claims that it's actually been significantly cut down from 13 billion to 2 billion, and that will significantly impair learning, especially for learners from these humble backgrounds. Treasury is processing money for HELB. We've had discussions, and I am sure that that is something they're going to take care of. Yes. Okay, sawa sawa. Pengine waziri, karibu ya karibu ya waziri wa michezo Babu na Mamba, kuna lile swala ambalo capitation money katika shule za upili na zile za msingi, pesa hizo zikiweza kuchelewa, basi pia pile zile pesa ambazo zinagharamia michezo shuleni, kwa sababu unajua ile michezo co-curricular activities pia inaweza kutegemea fedha hizi. Wewe kama waziri wa michezo, kwa ushirikiano na mwenzako katika Wizara ya Elimu, mnafanya lipi kuweza kuhakikisha kwamba pengine masuala haya hayawezi kuwa yakiweza kulemazwa? Naweza kuthibitisha kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya wizara yangu ya michezo na wizara inayosimamia masuala ya elimu. Sisi hufanya kazi kwa karibu, hasa kupitia ule mpango maalum wa talanta hela, ambao madhumuni yake ni kukuza talanta za vijana wetu. Tuna uhusiano wa karibu na shule zetu. Hivi majuzi kwa mfano, kumekuwa na mashindano ya soka kule Uchina ambayo yalihusisha
vijana wa chini ya miaka 18, na hizo timu ambazo tulituma kule Uchina, timu ya vijana wa kiume na vijana wa kike, ni timu ambazo tulizitayarisha kwa pamoja kati ya Wizara ya Michezo na Wizara ya Elimu. Na hata swala hili la fedha ni swala ambalo tunazungumzana kuhusu bajeti. Bajeti haijakamilika, bado ni mazungumzo yanaendelea. Ninaamini ya kwamba ifikapo mwisho wa mazungumzo haya, masala yote ambayo yanastahili kulainishwa yatakuwa yamelainishwa. Ufadhili wa michezo kwenye shule zetu ni swala ambalo hata wizara yangu huchangia. Kuna kiwango cha fedha ambazo sisi hutoa moja kwa moja kwa wizara kufadhili sekta ya talanta, drama and film festival, music festival ambayo itakuwa muhula huu wa pili, ball games ambazo pia zitakuwa kwenye muhula huu wa pili. Kwa hivyo ni area ambayo sisi husaidiana, na ninaamini ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kuwa na tashwishi ama wasiwasi ama dukuduku. Mambo yatakuwa sawa. Yeah. Pengine mwisho kabisa umezungumza swala la Atlanta hela, ila unajua michezo hii ya shule inaanzia katika kiwango cha chini pale zone usifike katika hadi kiwango cha kitaifa, ila pengine Atlanta hela itakuwa pengine huguzi kila shule, kwa sababu unajua ni shule za umma zipo mashinani wanapogharamia pengine masomo haya na kugharamia michezo hii. Kama kesho kuna mashindano ya michezo katika shule za msingi, michezo ya kuigiza, nyinyi kama wizara ya elimu, wizara ya michezo, pengine mtoko mkipata wafadhili ambao pengine kusonga mbele, tusikutukiza kutegemea fedha hizi ambazo ni kidogo hizi za elimu, mpate wafadhili wale ambao ni washirika stakeholders. Kwanza ni kusahihishe kwamba Talanta Hela ni pipeline ambayo inaanzia pale mashinani. Talanta Hela ni mpango wa bottom up, na msururu huo wa kutambua talanta sisi huanzia kule kwenye zonal. Sisi tunahusika kwenye michezo hii kuanzia zonal, scouting na usaidizi huanzia pale chini. Mwaka uliopita tulitoa takriban shilingi milioni 267 kwa wizara ya elimu kufadhili michezo hii yote, michezo ya ball games, drama, music festival. Hayo mambo yote yalifadhiliwa na wizara yetu kupitia sports fund. Mwaka huu vile vile kuna kiwango cha fedha ambazo tumekabidhi wizara ya elimu kufadhili michezo hii, na ufadhili huo huanzia mwanzoni mwa michezo hiyo kuanzia zonal tukielekea mpaka kwenye nationals. Na sehemu yoyote ambayo wizara ya elimu inapata uzito ama changamoto, sisi huwasiliana na kusaidiana kuhakikisha kwamba michezo hiyo inaendelea bila tashwishi. Yeah. Asante sana Yeri, waziri wa michezo babu na mamba na katibu katika wizara ya elimu ya juu, na nakumbusha kwamba pengine katibu bado ina jambo moja mbili vikuweza kutueleza, pengine utueleze tu. Yeah, I want to emphasize that it's very important for the students to know how much a program costs. Why? Because the government is investing a lot of money to support education. And so if a child is told you're going to study medicine and you're going to pay 15,000 shillings, they will not understand that this program is actually 600,000 shillings and the government has paid 570,000 shillings and the household is only contributing 30,000 shillings. That is for the most vulnerable children. And obviously, this is aligned to the bottom-up economic transformation agenda. No. Thank you. Asante. Yeri, waziri wa michezo babu na katibu katika wizara ya masomo ya juu, Daktari Beatrice Nyangala, kumbuka kwamba kofi haziwezi kulia pasi na viganja viwili, na hivi wakiweza kushirikiana upande wa masomo ya juu na pia upande wa michezo, mwenyewe akisema kwamba ndio fedha hizo huwa na changamoto, ila pengine watakuwa na washirika, na kumbuka kuna ile hazina ya michezo ambayo pia itakuweza kutumika kuweza kufadhili michezo hiyo katika shule. Na hivyo vile tutakotekeza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye. Asante sana mwenzangu Alan Ochanda, huyo ambaye amezungumza.